Nilikuwa najua tu kwamba mtakuwa na mpango wa kutoroka, lakini mimi huwaga naona mbali sana na kusikia kila kitu. Na huyo aliwaambia kwamba nguvu zangu zipo katika usinga, mimi nitadili naye, tena atapata adhabu kali sana. Kipalala, wewe unatumia nguvu, sisi tunatumia akili. Sawa, nyinyi endeleeni kutumia akili na mimi naendelea kutumia nguvu zangu, alafu tutaona nani atakuwa mshindi katika jambo hili, nani atakuwa bingwa katika jambo hili. Nadhani mmenielewa. Zawadi, nimekuita hapa. Hii miskule yangu inadai kwamba inataka kutoroka, lakini wanashindwa kutambua kwamba nina nguvu kiasi gani na nina uwezo kiasi gani. Wanachukulia rahisi tu. Kipalala, mimi ndio nishakwambia toka mwanzo, hili jukumu lazima litakushinda. Hawa vijana ni bado wana nguvu zao na wanatumia akili. Ipo lazima tu siku atakutoroka Kipalala. Hata ufanyaje, jukumu litakushinda Kipalala. Sawa Zawadi, mimi nakuelewa vizuri, lakini hawa vijana hawazijui nguvu zangu, na kama nilivyokuambia awali, nguvu zangu zipo katika usinga, na huo usinga nimeuficha mbali sana. Hakuna kijana wote ambaye anaweza kaufikia, wala mtu yoyote hawezi kuufikia. Yaani mimi ndio nishakwambia toka mwanzo, ili swala Kipalala huliwezi, litakushinda kwa vile uko peke yako. Mimi nilikuwa nakuomba hili jukumu nikabidhi mimi, nitawafuatilia kila wanachotaka kukifanya, nitakuletea mrejesho. Hapo ndo utawaweza. Sawa Zawadi, kuanzia sasa mimi nimekukabidhi, hilo ni jukumu lako. Utafuatilia, na endapo ukipata majibu basi utanipa mrejesho kwa haraka sana. Sawa Kipalala, hiyo haina shida. Hilo jukumu lishakola kwangu, na kuhakikishia nitalifanyia kazi, na kile kitachojili hata kimoja baada ya kimoja nitakuletea. Sawa Zawadi. Sawa basi, mimi naomba niende. Sawa, unaweza ukaenda.
Kante, tumetafuta kila kona wewe Usinga, lakini hatujapata bahati ya kuona. Hivi ni kweli alikokuelekeza ndo huku ulipo au kuna sehemu nyingine? Ndiyo, mimi aliniambia wewe Usinga unapatikana katika shamba lake, na sijajua kama ana shamba lingine, ila mimi ninavyojua shamba lake ndio hili hili. Sawa, ni vyema tungeenda nyumbani kwenda kumwambia kwamba huko alikokuelekeza hakuna chochote. Au wewe ulikuwa unaonaje? Sawa, mimi mwenyewe njana inaniuma, tunaweza tukaenda. Sawa. Sasa hapo ushajiandaa uongo? Sema nini sasa? Tilipu hii nimekuja na plan C. Manake si anajifanya chizi, anajitoa akili. Wao wenyewe tunaenda naye kichizi tu. Yaani manake sasa hivi cha kufanya. Yesi anabaluza watu sana. Hapa tunachomoka mimi na wewe, unajua. Tukifika kwenye ile majejela yake yale, tunamcheki upo jala lipi, afu tunapita pale mafuta. Yaani wewe unanibaluza mimi kama wewe unanikimbiza mimi, yani unajua zile. Tukipita tu kama dakika hatua 3 4 5, wewe unasizi unamwangalia atafenyeje? Unajua zile. Unaonaje hiyo plan? Kweli mwanangu, yaani hiyo imekaa poa sana. Yaani mimi najua wewe mwanangu master plan kweli yani. Yaani upo fresh kwenye plani zako. Yaani maana yake hata kipindi kile unasikia kwamba Thomas sijui yupo town anasoma. Mimi sijaenda kucheza kule. Nimeenda kutulia kweli darasani. Yaani maana yake hata umo class yenyewe maswali yakeja, watu wote yani wanaangalia black bench, mimi kule nasema nini? Unajua zile. Sasa sikia. Wewe wenzetu, yani natumai kweli ili plan lazima atajua wewe mtu wake. Atajua tu kama yeye cheze mwenzake. Au unasemaje? Sawa poa mwanangu. Ngoja tu. Wenzetu. Habari yako? Nadhani unajiwaga. Sipendagi salamu. Samani. Lakini leo siko sawa kabisa. Lakini nipo hapa na taarifa muhimu. Ulinipa kazi ya kumtafuta mtoto. Leo katika pitapita zangu nilikutana na mwenyekiti njiani. Anaonekana hayuko sawa kabisa. Nilipojaribu kumchukua maelezo, akanambia kwamba nyumbani kwake amekuja mbolimboli na mke wake. Wamekuja na mtoto. Nikamuuliza, "Mwenyekiti, ina maana siku hizi ushaanza kuogopa watoto?" Akanambia hapana. Ila huyo mtoto alokuja naye ndo alonifanya nikimbie. Nikamuuliza ni mtoto gani huyo? Akanambia huyo mtoto ni yule mtoto mwenye mauzauza. Kwa nilivyofikiria hakuna mtoto mwingine mwenye mauzauza hapa kijijini zaidi ya Azumba. Hivyo nikajaribu kumchukua maelezo, nikamuuliza kwa huyo mtoto yuko wapi? Akanambia kwamba amemchukua mbolimboli na mke wake. Kwa hiyo nilikuwa hapa nakuja nyumbani kwako kukupa hiyo taarifa. Sawa. Nimekusikia unavyoongea. Lakini hilo swala unabakika nalo? Mkuu, sijawahi kukudanganya. Wala sijawahi kuwa mtu mwenye masiala kwako kwa jambo muhimu kama hili. Kwa hiyo nataka uniambie mtoto yuko kwa mbolimboli? Ndiyo, yupo naye. Basi sawa. Mimi nilikuwa naomba tuongozane ili tuweze kuelekea huko kwa mbolimboli. Twende wote? Ndiyo. Sawa. Tunaweza tukaenda. Tumejaribu kuzunguka katika shamba la Kipalala, lakini hatujafanikiwa kuona kitu chochote kile. Nilijua hamwezi kuuona huo usinga. Nyinyi mna macho ya nyama. Mtu pekee anaweza kuuona huo usinga mwenye jicho la tatu. Je, kati yenu kuna mtu mwenye jicho la tatu? hakuna. Mkitaka kuuona huo usinga, mnatakiwa mtafute mtoto wa Kipalala. Mtoto wa Kipalala? Kwani Kipalala na mtoto? Ndiyo. Tena huyo mtoto ni hatari kuliko hata Kipalala. Ni nani huyo? Anaitwa Azumba. Sawa. Tutampata wapi huyo mtoto? Huu sio wakati wa kuzungumza. Kipalala yupo njiani anakuja. Tutazungumza baadaye.
Sawa. Habari yako? Salama, za kwako? Salama. Mimi ni mgeni wako. Mgeni wangu? Ndiyo. Kivipi? Kwa sasa upasi kunijua, kadri muda anavyokwenda ndo utanijua. Haya, sawa. Kipalala, kwa nini umetufunga kwenye kifungo hichi? Na kwa nini hutaki kutuachia? Kuhusu kuachia, hilo mnabidi msahau, tena mliondoshe kabisa katika akili yenu. Kipalala, na kuahidi usipotuachia ipo siku tutatoroka. Kuhusu kutoroka, hilo pia mnabidi msahau, na yoyote kati yenu atausubutu kutoroka, kuondoka katika eneo hili, basi kitamkuta kitu kibaya zaidi, tena zaidi ya hichi kilichowakuta sasa. Nadhani mmenielewa. Hivyo basi mnabidi mwelekee shamba, na zile eka 2 zote nahitaji ziishe. Sitaki uvivu kabisa. Nadhani mmenielewa. Sawa Kipalala, tumekuelewa. Naendelea kututishatisha, ila kumbuka ipo siku mwezi utalizidi jua. Endeleeni kuwa na imani zenu potofu. Haya, tokeni hapa haraka. Mke wangu, hasa bwana, hizi habari za kuanza kulala juani tena unalala kifudifudi hivyo zimeanza lini? Bwana amka bwana, nimekuja kuleta habari njema, maana nimetoka kwa mwenyekiti. Basi amka nikupe taarifa, maana mwenyekiti mwenye kasema kwamba mtoto pale hayupo. Nimejaribu kuzurura mtaani, nimeenda mtaa wa Kongo, nimeenda Mateteni, nimeenda mpaka Mbigili, nikatokea Matembele Buyuni huko, lakini kote hakuna. Nikatoka nikaenda kutokea Kigamboni, nikaenda kutokea kule Mwembe Mtengu. Baada ya hapo nikaona bora tunarudi zangu Mkulanga Panoni. Sasa mimi naongea peke yangu, bado umelala, alafu uogope umelala juani. Mke wangu, mke wangu, mke wangu. We, Tausi. Tausi. Mbona sielewi hapo? Kwanza